Leo hii ningesikia mambo mengine. Tusinge muacha. Na narudia tena, tusinge muacha. Tungelala naye mbele kwa mbele, ama yeye ama sisi. Tumechoka na wapuuzi wachache wanaochafua taifa letu. Lakini tunachoka na watu wanaotumiwa na mabeberu kukandamiza taifa letu. Vijana wenzangu wa vyuo na vyuo vikuu, nyinyi ni wasomi. Andikeni maandiko ambayo yataelezea mazuri ya serikali, na msisite kuwakosoa hadharani na kuwapinga wale wote wanaochafua taifa letu. Hao ni maadui namba moja, na wanahitaji ikiwezekana kuuawa kabisa, sio wenzetu.